kusema tutasuluhisha namna gani jameni, tutasaidiana namna gani. Wengine wanaenda huko kuinsite wananchi. Hey, angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko? Jameni. Mimi COVID nilikuwa huko kulala kutoa mimi. Badala ya kuja kunisaidia, kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii. Njia ambayo tunaweza tuokoe watu wetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe huko kwa soko na matusi. Na wewe unajiita kiongozi. Na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya. Eh? Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe huko kwa soko kusema ulizeni ule. Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye anisaidia jamani. Tuambiane ukweli jamani. Mimi wakati unafika lazima watu waambiane ukweli. Eh? Wewe unajua hii shida sio ya mtu. Hii ni shida ya uko wapi wakati mimi nakuhitaji? Eh? Na ndio mimi nashukuru huyo mzee. Huyo mzee at least hata kama alikuwa na mambo yake alikuja kunisaidia. Hey. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Na alijua hii sio shida ya mtu, ni shida ya inchi, ni shida ya ulimwengu, tutasaidiana njia gani ndio tuokoe wananchi wetu. Matusi ndio nawaambia. And empty promises take you nowhere. But hard work, the labor of your hands. Na hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu alitufundisha, na hapo ndipo